Karibu sana kwenye channel yangu, na siku ya leo nenda kukuonesha vile unaweza download result slip za primary ama secondary online kwa Knec Portal. So utakuja kwenye browser yako, alafu utatype Knec. Utatype hiyo Knec Portal. Then utahitaji kuklik kwa hii portal yenyewe. So ukiklik kwa hiyo portal itakuleta hapa, of which utaona kuna primary schools, alafu kuna secondary schools. Ukitaka kudownload result slip za secondary schools utakuja hapa kwa online results, na ukitaka zile za primary utakuja kwa hapa online result slip. So wacha tuende na ya primary kama example. Utakuja hapo ubonyeze kwa hiyo online result slip, alafu itakuleta hapa. Sasa hapa ndio kuna kuaga na shida nyingi sana. Watu wengi wanatatizika wakifika hapa kwa sababu wanaweka alafu wanakosa kuweka password nzuri, so inashinda ikisema password is not correct. Sasa hapa utaweka zile logins za shule kulingana na vile mlikuwa mregister Knec. Kwa mfano unaweza weka hapa school Knec code utaweka hapa, alafu password utaweka kulingana na vile walikuwa wameregister hiyo Kcpe, so utaweka hapa. Na kama haujui kulogin hapa, unatakana uende uangalie mwalimu ama administration ya shule, itakupatia logins ndio ukuje wa access hii portal. So nitaweka hapo hivyo, kwa mfano naweza hivyo, tuseme hiyo ndio school code, alafu nitakuja hapa niweke password. So nikimaliza hivyo napaswa nifanya nini? Ni click login hapa hivi kwa login. So ni click login, itanileta hadi hapa mahali sasa nitaweka index number ya mwanafunzi wa kwanza na index number na yule mwanafunzi wa mwisho. Nasema hivi, index number kulingana na yule mwenye alikuwa amepewa ya kwanza, na index number kulingana na yule mwenye alikuwa amepewa wa mwisho. So ukiweka hizo index number inamaanisha utaweka hivi vile nimeweka hapa hivi, umeona, alafu uta view. Kumaliza ku view, which means utaweza kuja hapa kwa hii aka icon kenye unaona hapa aka. So which means ukikuja hapo ako ka icons katakupatia options vile unaweza download hii result slip. Takupatia option ya PDF, hizi zingine Excel ama Word, kulingana na vile unaweza download alafu uprint result slip yako. So hivyo ndio unaweza access result slip zako online na ukaprint, as simple as that. So kama unaweza kuwa uko na swali, uko na comment, please iweke hapo hivi kwenye comment section, ili naweza ukujibu ama mwingine anaweza pata information na akasaidika. Asante sana kwa kutazama hii video. Kumbuka kusubscribe. Tuonane wakati mwingine.